wakati ule Yanga akikutana na Ahali kwa nyakati zile ilikuwa ni Yanga namna gani, hasa siku za hivi karibuni na Yanga hii ya kocha Pedro Goncalves ambaye anakwenda kwenye mchezo wa 3 wa klabu bingwa akiwa na alama 4 na wanakutana katika wakati tofauti pia, Ahali nao pia wakiwa na alama 4. Inawezekana wakati fulani waliwahi kukutana, Ahali walikuwa mbele kidogo, lakini kwa wakati wanafanana hivi kwenye kufanana hapo kidogo, wanafanana alama namaanisha hapo kidogo. Unajua Majengo, ukizungumza Ahli unazungumza miongoni mwa klabu bora za karne barani Afrika. Unielewa? Yaani ukizungumza ile Centurion, hii ndio klabu bora zaidi kwa karne iliyomalizika. Kwa ni moja kati ya timu ambayo ina mafanikio makubwa, ina historia kubwa pia vile vile. Lakini ukizungumzia kuhusiana kwenye swala zima la ubora na makutano, nadhani kumbukumbu ya haraka itakuwa ni kwenye michezo ya makundi iliyopita recently hapa, ambao tuliona Ahli alishinda bao 1-0 akiwa nyumbani kwake, lakini ilivyokuja Tanzania matokeo yakamalizika kwa hizi timu kutoshana nguvu, ikawa ni sare. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba rekodi ya hivi karibuni, sare ya 1-1. Yes, rekodi ya hivi karibuni imeonekana kama hakujaonekana kuwa na tofauti kubwa sana, lakini pia ukichachawiza au ukichangia kwa au kwenda mbali zaidi na kuangalia, unaiona pia Young Africa imekuwa ni timu ambayo toka imeanza kujipambanua kuleta ushindani kwenye michuano ya kimataifa, imekuwa pia ni timu ambayo ni kama vile haichagui kiwanja, mbali na wapinzani wao kama Simba ambao walikuwa kwa asilimia kubwa matokeo yao kwa kiwango kikubwa walikuwa wanapata kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ukitazama kwa maana ya Young Africa ilikuwa ni tofauti kwamba hata kwenye viwanja vya ugenini walikuwa wanaweza kushinda. Na ndio maana ukitazama hata kwenye mchezo wa finali wa kombe la shirikisho waliofanikiwa kuingia ilikuwa ni dhidi ya USM Alger, walienda kushinda kwenye uwanja wa ugenini baada ya kuwa wamepoteza kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni timu ambayo inajipambanua wakati inaendelea kujijenga na kujitanabaisha kama miongoni mwa timu za kuchungwa zaidi ya kuweza kutazama kwenye michuano ya mataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Imekuwa ikitengeneza historia nzuri kwamba hata kwenye viwanja vya ugenini pia imekuwa ikifanya vizuri. So tukirudi hapa kwenye kutazama uzito wa klabu zenyewe, ni kwamba Ahli ni timu ambayo kwa hivi sasa pia hawako kwenye wakati mzuri sana. Yes, ni Majengo. Naam. Tunazungumzia Ahli ambayo ukitazama takriban michezo 6 iliyopita wamepoteza michezo takriban 4. Sio, nielewa, lakini hapo huwezi kuhukumu kwa sababu ilikuwa ni michezo ya League Cup ambayo ilicheza timu ambayo sio timu ya daraja lao la kwanza. Yaani sio chaguo lao la kwanza. Asilimia kubwa walikuwa wanacheza wachezaji ambao unasema ni wachezaji wa kikosi cha pili labda, au tunasema kwenye reserve team zaidi ndio walikuwa wanacheza pamoja na vijana. Kwa hiyo ukiwahukumu kwa matokeo hayo pia nadhani itakuwa sio kipimo sahihi, kwa sababu hawakuwa wanatumia wachezaji wao zaidi ambao tunasema ni chaguo la kwanza. Dimbani.